Ndugu zangu katika Kristo, karibuni katika mwendelezo wa safari yetu ya jangwani, tukiendelea kutafakari dhana nzima ya msamaha. Na naamini tunazidi kubarikiwa kupata neema mbalimbali katika safari yetu hii na kuelewa vikwazo vinavyozuia mtu kuwa na roho hii ya msamaha. Na naamini tunaendelea kuangalia vikwazo, kila mtu ajiangalie nafsini mwake ana kikwazo gani ambacho kinamzuia yeye kuwa na roho hii ya msamaha katika safari yetu hii ya maisha. Kwa sababu msamaha ni dawa, msamaha ni tiba. Naomba ninukuu msemo mmoja kutoka kwa ndugu mmoja anaitwa Ben Greenhalgh. Yeye anasema msamaha ni alama inayoonyesha kuwa mtu aliyefanya tukio ni muhimu kuliko tukio. Na nukuu tena, msamaha ni alama inayoonyesha kuwa mtu aliyefanya tukio ni muhimu zaidi kuliko tukio lenyewe. Mwisho wa kunukuu. Mara nyingi kwa hiyo tunaposamehe tunaweka ndani mwetu, ndani ya akili zetu kwamba hapana, huyu mtu ni muhimu sana kwangu kuliko tukio lenyewe. Matukio yapo katika maisha, ila huyu mtu naishi naye tu kwa muda. Kesho yupo, leo yupo, kesho hayupo. Kwa hiyo ni kitu cha kuangalia sana, na msamaha unaonyesha kwamba mimi nathamini sana mtu kuliko tukio. Lakini asilimia kubwa ya maisha yetu sisi tunathamini sana matukio kuliko mtu. Kwa hiyo ndio maana leo ikiwa ni siku ya 19 tuendelee kuangalia vikwazo vinavyozuia roho ya msamaha. Kikwazo kingine ni msamaha wa juu. Msamaha wa juu. Hii ni hali gani? Naomba niwaambie. Hii ni hali ambayo mtu anakuja kuomba msamaha hata kabla hajamaliza kusema au kuongea, unasema tayari nimekusamehe. Kwamba sawa, nimesamehe. Lakini yule mtu aliyesema anaona kabisa, au wewe uliyesema unaona kabisa kwamba huyu mtu kaitikia tu, lakini kutoka moyoni hapana. Na inakuwaje hii kitu? Ni ile hali ambayo saa nyingine mtu anaweza akasema, lakini kumbe nyuma ya pazia anakusubiria ili akuweke sehemu ambayo na wewe utatambua maumivu yale anayopitia. Inawezekana nikasema nimekusamehe, nikakuweka karibu kabisa, kumbe nyuma ya pazia nataka nikutengenezee mazingira ya wewe kuumia, na ikitokea umeumia nitakukumbusha kwamba unakumbuka ile tukio lilolifanya. Sasa ulinifanyia mimi, leo wewe ndio umeyapitia. Mkuki kwa nguruwe, kwa mwanadamu mchungu. Sasa baadaye utajiuliza, wewe si ulinisamehe, imekuwaje? Kumbe huyu mtu alikuwa na kitu tunakiita msamaha wa juu. Yaani kusema sawa, yameisha, hamna shida yoyote. Sasa watu kama hawa kiukweli ni wa kuogopwa sana, na si watu wenye roho nzuri sana katika maisha yetu ya ufuasi au katika safari yetu hii ya jangwani. Ni kuombe sana, epuka sana roho ya msamaha wa juu, kwa sababu hii roho mara zote inatengeneza mazingira ya kulipa kisasi, aidha wewe au kumtengenezea mazingira baadaye alipwe na mwingine, na akilipwa na mwingine furaha yako inakuwa maradufu sana. Yaani unajisikia amani, unajisikia furaha. Anaweza kaja kwako ukaendelea kumchekea, lakini unafurahia kwamba alinifanyia hivi, wacha na yeye lipate hivyo hivyo ili aweze kuonja. Sasa unajiuliza, huyu mtu alisamehe au nini? Huu tunaita msamaha wa juu. Ni msamaha mbaya sana ambao haustahili kabisa na wala haufai katika safari yetu ya maisha. Ukisema nimekusamehe, kubali kwamba nimekusamehe, na omba sana yawe kweli yameisha kutoka ndani ya moyo wako. Huyu mtu akipata shida, usiseme Mungu amenilipia. Usiseme ni karma, kwamba ukitenda wema unakurudia, ukitenda ubaya unakurudia. Si sawa. Hii kitu si sawa kabisa. Kwa hiyo kikwazo hiki ni kibaya sana. Msamaha wa juu. Ogopa sana. Mtu anaenda kumemkosea na unaona kabisa kosa ni kubwa, unamfuata, naomba unisamehe, anakuambia sawa.
Hamna shida. Ni binadamu tu mambo yanatokea na nini. Tuendelee na maisha bwana. Wewe ni rafiki yangu sana. Wewe ni yani hamna shida. Watu kama hao wasio asilimia kubwa anakutengenezea mazingira. Aidha yeye alipe au mwingine alipe. Na tukio likitokea yeye atafurahi hata kama hata kuonyesha. Niombe sana msamaha utoke ndani, sio nje. Kitu kikwazo kingine ambacho kinaweza kuzuia au kuondoa roho ya msamaha ni uamuzi kabisa. Kuna watu wameshaamua kwamba mimi sisamehe. Naomba niambie kwa mtu anasema kutoka moyoni bila unafiki wowote, anasema siwezi kusamehe. Na hapa nakumbuka story moja ya ndugu mmoja maarufu sana, mwanafilamu anaitwa Jet Li. Yeye aliulizwa kwa nini hausamehe, akasema sisamehe kwa sababu ya historia. Wakati nikiwa mdogo sana, alithia anasema wakati nikiwa mdogo tulienda kwenye shule ya martial art ya kujifunza ngumi. Kulikuwa kuna ndugu ambaye yeye ni mkorofi sana, na mara zote alikuwa akifanya ukorofi huwa anaomba msamaha, anapiga magoti, analia. Basi mwalimu wetu au mkuu pale akawa anamsamehe, muda wote anamsamehe. Siku moja wakiwa wamelala, kwa sababu ya utundu wake akawasha mshumaa. Ule mshumaa bahati mbaya ukaangukia kwenye godoro, baadaye godoro likashika moto ukashika magodoro mengine na nini, basi jengo zima likawaka na vitu vyake vikaharibika. Yule kijana alipoitwa tena kuulizwa kwa nini amefanya hiki, alisema master, samahani. Sasa yeye alijiuliza mara mbili. Bweni limeungua, vitu vyake vimeungua, ila huyu anasema tu samahani. Akasema kuanzia hapo nilisema neno msamaha ni kwa watu ambao ni dhaifu. Wanaosamehe ni dhaifu, ila strong hawasamehi. Sasa alienda kinyume na Mahatma Gandhi. Kwa hiyo kuna watu wamejiwekea mioyo yao namna hiyo, ni mioyo migumu, wao hawasamehi. Jino kwa jino, jicho kwa jicho, teke kwa teke, mguu kwa mguu, ngumi kwa ngumi. Wao wameamua namna hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana, kama umejiwekea misimamo ya namna hiyo, kama unaamini maisha yako yanabidi yawe hivyo, legeza moyo wako, legeza akili yako, legeza utashi wako, ili uweze kuonja neema na baraka za msamaha. Hakuna mtu asiyebadilika. Sisi si miamba, hata miamba inabadilika, inakuwa mchanga. Kwa hiyo niombe sana, epuka msamaha wa juju. Epuka roho hii ya kuamua kwamba mimi ni bifu, mimi ni teke, mimi ni jicho kwa jicho. Epuka hii roho, epuka msimamo wa namna hii. Badilika ili safari yako ya maisha iwe na maana. Tuendelee na safari.